ecosystem, vegetable ecosystem. Ndio tunaona hapa kwenye grassland hapa mkondo wake ni mdogo kwa sababu most of the plant matter is eaten by the herbivores. Most of the plant matter is eaten by the herbivores. And then they'll be eaten by the carnivores. Of course, some will die without being eaten by carnivores and they'll go straight to the decomposers. Lakini ukienda kwenye forest, it's a different story. Na ni kazi yako wewe kueleza hiyo different story. Ukienda kwenye forest unakuta kwa kuwa kuna herbivores wengi, then most of the material which is produced in the plants, ndio maana tunaita ni primary production iko hapa. They drop down on the soil kama ile picha inavyotuonyesha pale. Then there's a huge collection of decomposers waiting for these leaves to decompose them so that they go back into the soil and start afresh. Meipata hapo? Yeah. Okay. Sasa endelea na sitting partner umpe hiyo hiyo nini? Umeielewaje hiyo hiyo? Hiki ni kitumbua na hiyo sasa. Kwanza hapa baba. Sikilizeni, kuna kitu cha ziada hapo cha kuzingatia kwamba we have decomposers and we have decomposing plants. But decomposing plants are decomposers again, eh? They are plants but they are decomposing. Because they eat dead materials. Uyoga, fungus ni decomposing plants. Kwa hiyo wanakula ule mti ulio kufa. Wanauwezesha zaidi. Na maybe that's why we eat mushrooms. Because they are here. They get direct energy from the plants. So the mushrooms still have got some energy for us to use. Ndio maana uyoga tunaula kwa sababu una energy iliyotoka direct from the plant. Uyoga kama ungeukuta umeota kwenye wenda tako la simba hapa, uwezi kuula. Kwa sababu hiyo ni fungus ambayo uwezi kuila, it's decomposing totally. Kwa hiyo hapa kuna issue ya energy ambayo ina play kila mahali kwamba there has to be energy. You eat in order to get energy. You don't just eat. Na wale wadudu ambao kwa mfano tunakula termites. Termites wako hapa ni herbivores kwa sababu wanakula mimea. Kwa hiyo wako hapa. So the termites are herbivores. That's why we eat them. The senenes are herbivores. That's why we eat them. But the cockroaches are decomposers. We don't eat them because they eat Naona wengine wameshaanza kusinyaa sura hapa. Kwa sababu ni kitu ambacho akina energy. Sio kisa jina lake ni cockroach ndio maana umli. Ni kwa sababu hana energy. Flies are here. We don't eat them because they are here. Umeona wako kule juu na kina vulture. Kwa hiyo kama umli nzi ni kwa sababu decomposer, then hawezi kumla vulture kwa sababu ni ndugu yake na ni decomposer. Kwa unaweza ukaona classification ilivyokuja sasa ya decomposers kwamba vulture na flies na bacteria they belong in the same group. Si ndio? Yeah. Okay. Go ahead with your kuna swali lingine hapo. Hapo kwenye hiyo decomposed plant itilis kwamba haitegemei energy from the sun.
No, the decomposing plants don't get the energy from the sun. The decomposing plants get the energy from the dead plants. The mushrooms does not take energy from the sun. And you can see it's not even green. Kwa sababu ku convert energy from the sun into edible material, you need chlorophyll. Yes. Photosynthesis process. Yeah. And then you need that greenish material which is chlorophyll. Zinaitwa chloroplasts. Sasa uyoga hauna hiyo. Uyoga hauna hiyo. Kwa hiyo uyoga uko hapa, hauko kwenye plants as such. Termite anapokuja akazunguka mti akaujengea kama aina fulani ya udongo hivi ni kusudi apate kinga ya kula ule mmea ndani uenda predator wanje wasimuone na jua lisimuathiri. No. Lakini termite ni herbivore. Sasa bwana Beatus hapa anasema mbona wanapoondoka waondoki na udongo? Udongo sasa una kazi tena. Ule waliujenga kwa ajili ya kuzungushia kinga. Wakiondoka na chakula matumboni mwao ndio hicho walichohitaji. Ndio hicho walichohitaji. Kwa udongo utapukutika, utanyeshewa na mvua na utapukutika. Kama walivyojenga wameutoa kwenye ardhi, wakajengea ndio wakaondoka zao. Hapo issue ya flow of energy ipo kwenye udongo. Yeah. Yes. No, senene na termites ni viumbe wawili tofauti. Senene ni a certain kind of grasshoppers. Mm. They eat plants. That's why we eat them. The termites, the kumbikumbi, they eat plants. That's why we eat them. Na ndio maana nimekutofautishia kwamba kumbikumbi anafanana sana na cockroach. Mpaka lecture tulionayo hapa inasema maybe they belong in the same family. But the cockroach eats uchafu. Kwa hiyo haina energy, kwa hiyo atuili. Lakini kumbikumbi anakula mimea, kwa hiyo ina energy, kwa hiyo tunakula. Ile ladha unayoisikia ya ule utamu, ile ndio energy. Ile ndio energy. Kuna jamaa nafikiri yuko Japani, sijui yuko China wapi, anafuga mende. Wengi tunafikiri mliona hiyo video clip. Lakini hao mende ni watamu tu analiwa. Na siri yake ni nini? Anawalisha viazi. Ukiingia stone kwake kula amemwaga a lot of potatoes. Kwa wale mende wanakula potatoes, naona eh? Wanakula potatoes. Kwa hiyo ni kama umewaondoa kwenye decomposers class ama uwaleta kwa herbivore class. Kwa hiyo ukimuonja yule na kuna video clip inaonyesha mtu anachukua yule mende anaonja anasema it's good. Kwa yule jamaa anawafuga wale mende kwa ajili ya kutengeneza chemicals, kwa ajili ya na wengine anawauza kama chakula kwa sababu wako kwenye I think that's very good understanding eh. Ukaelewa hizi levels na energy inayohusika. Sio issue ya kula tu. Na ndio maana jamaa pale amesema hyena anaweza kula chochote. Akasema hapana, ukimpa godoro hali. Ukimpa vulture hali. Lakini ukimpa guinea fowl, ukimpa kanga, hatamla. Ukimpa kuku, hatamla, si ndio? Lakini ukimwekea vulture, hali. Anajua humu hamna kitu. Na watu kikuwekea nzi hapa, huli. Hata kama kikuwekea sufuria kubwa. Sinia limejaa nzi wa kutosha. Uwezi kula kwa sababu ni hakuna kitu mle. Unatafuna tu alafu tumboni usikii nguvu yoyote imeingia. So the effect of energy is very very important guys. I urge you again to go back to your sitting partner. Oh, still more questions. Yes. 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 Delicious.
kuna swali hapa kwamba bees ni herbivores, wanakula plant matter, wanakula pollen, wanatengeneza. Anasema kwa nini hatuwali? Ukitaka kumla nyuki unamla tu, hana shida, ila uangalie ule mkia wake. Lakini ukitaka nafikiri kuna wanao rina asali, si ndio? Na wakikuta yale matoto ya nani ya nyuki wanayala sana tu. Wanayala sana tu. Ni matamu. Wewe unataka kula nyuki ndugu yangu? Sasa hiyo umepitiliza. Hata hanebaja hali nyuki pamoja na ubadasi wake wote, hali nyuki anakula asali nayo tengenezwa na nyuki. Let's learn from animals, eh? Yes. Yeah. Yeah, another good question here. We started the lecture of eat and be eaten. Tusikilizane wazee. We started the lecture of eat and be eaten ya like flies. Eh? Yeah. Sindio? Yeah. Pale tukakuta kwamba like flies essentially wanakula uozo unaotuama chini ya bahari. Na wakila ule uozo wanatengeneza mnofu mzuri tu. Na as a result wanaliwa na samaki, na hata wale wanaotoka ndani ya maji wakiwa kama wadudu wanaliwa. Sasa kuna issue hapa ya pyramids of life. Most ya uozo unaoenda chini ya bahari unatokana na mimea, na nielewe, kwa hiyo una energy ya kutosha. Uozo wowote unaotokana na mimea una energy, maana ile energy haijaenda popote. Bado iko. Kwa hiyo anayekuja akala uozo wa mmea lazima ana energy ambayo wewe ukimla utapata. Na hata uyoga katika pyramid of life hapa, ndio maana tumesema uyoga uko hapa chini kusudi uweze kupata direct material from the plants. Uyoga tunaoula uko hapa. Uyoga unaopatikana huku juu huo ni wa decomposing class per se, ni kama fungi ambao we cannot eat. Lakini hapa we can eat the mushrooms. Then it means we can eat the lake flies, which are directly eating the, they are much closer to the energy source. They are much closer to the energy source. So you can see the essence of the flow of energy and how the energy is used and how it goes to the next level and it gets used again. It goes to the higher level, it gets used again. And by the time it reaches the top here, it's almost finished. Kwa nzi anachopata hapa ni kidogo sana ambacho wewe uwezi kisikia hata kukisikia. Energy anayopata vulture hapa ni ndogo sana kiasi cha kwamba wewe haitakusaidia kitu yoyote, ndio maana uhangaiki kumla vulture. Nafikiri inaleta sense wazee. Yeah. Yeah. Teacher, here you say the energy from the sun goes directly to the plants. They are two converted into two chemicals. So which is which? I don't know what kind of that energy. Yeah, the energy starts from the sun, is solar energy. And we cannot eat solar. Ndio maana unaona hii mwanga wa jua hauwezi kutushibisha. Hata ukikaa juani pale huwezi shiba. So the energy which comes from the sun gets into the plants. The plants through photosynthesis process, hiyo nafikiri mmesoma secondary. And then unapata two products, you get oxygen and sugar. Sindio? Kwa hiyo oxygen tunayopumua inatoka kwenye mimea, na bado chakula tunayokula kinatoka kwenye mmea. The first edible molecule is made from the plant. Hakuna kitu yoyote inaliwa hapa duniani ambayo haijatoka kwenye mmea. Hakuna kitu yoyote yenye energy. Hiyo energy lazima ni nishati ilitoka kwenye jua, ikawa converted na mmea kwa namna nyingine yoyote, na wewe ukabadilisha uenda ukatengeneza kidonge au ukatengeneza ugali au ukatengeneza keki au ukatengeneza sijui pipi, lakini yote hiyo ni energy iliyokuwa converted kutoka kwenye jua na mmea. Kwa mmea unatengeneza product kuu mbili, unatengeneza edible material which is chemical energy now,
and then of course ukitaka hiyo nyingine ni oxygen. Yeah. Hapo tumerudi secondary kidogo. Yes. There is something else ladies they want to know. It's about the devour, and that's they're asking why the devour are eaten by the composers directly while there is an evolve. Okay, you have herbivores here. In the normal process, the herbivores will be eaten by carnivores. Katika ile highway, tusikilizane waze. Katika ile highway ya kawaida, nilio sema, sindio? Herbivore, sindi anawawa na simba? Katika hali ya kawaida. Then the lion is there to eat the zebra. But sometimes the zebra die without being eaten by the lion. Kwa zebra hawezi kusema nilikuwa na plani kufa leo lakini kwa kuwa simba yupo basi tu nikaikae kidogo mpaka simba atakapokuja. Sikilizane kidogo, kuna issue sensitive hapa ya kunguru. Kwamba ni carnivore, ni decomposer, sijui ni vitu gani, ni omnivore. Mimi unaponiita kwenye swali la kunguru na kuuliza umemuona wapi? Mtu anasema nimemuona Sakina. Naambia sasa Sakina sio Serengeti. Hapa tunaongelea mifumo ya Serengeti. Huyu kunguru wa Sakina anabangaiza kulingana na mazingira aliyoharibu binadamu. Binadamu paka anajiita omnivoa. Omnivoa, umeona kuna mali tumeandika omnivoa hapa? Hamna. Kwa hiyo amekosa hata mali pa kujiweka, akajitengenezea ka chumba kwake hapa omnivoa. Hapa hatuna omnivoa sisi. Hakuna trophic level inayoitwa omnivoa. Hamna. Either you are carnivore or you are herbivore. Sasa binadamu ni carnivore, yuko hapa moja kwa moja. Ni muindaji, na ndio maana unaona macho yake yako mbele. Ni muindaji moja kwa moja. Ndio maana anakula nyama. Hata wewe ukipewa mshikaki hapa na maharage, utakula mshikaki. Wewe ni carnivore moja kwa moja yani. Yes sir.
That's a good question. You'll be having vegetarians in the car. Yeah. They are vegetarians. Wao umeshasema ni vegetarian, si ndio? Lakini ukiangalia ecologically ni carnivore. Vegetarian imekuja kwa sababu ni belief, anaamini kwamba hiyo ni imani tu amejiletea. Lakini ukiangalia maumbile yake, meno yake ni ya kula nyama. Macho yake ya mbele ni ya uwindaji. Kwani vegetarian macho yake yanahama yanakuja? Kwamba mimi niwe herbivore, niwe kama impala? Hapana. Kwa hiyo bado hata ukiwa vegetarian wewe ni carnivore. Na utakayozaa mtoto anakula nyama kupita hata wewe baba yake. Na wewe babu yako alikuwa anakula nyama. Sidhani kama kuna Wamasai vegetarian huko Serengeti. Lakini hapa Wamasai wakishafuga rasta na nini, anakuambia mimi sili nyama. Lakini huko Rohoni anatamani kweli nyama. Yule pale.